Wenyeji huko Kathiani, kaunti ya Machakos, wameandamana kwa kile wanachokidai kuwa mgombea ugavana kwa tiketi ya chama cha Wiper anahangaishwa mara kwa mara. Gavana wa Machakos Alfred Mutua amelaumiwa kwa mahangaiko hayo ya wavinyandeti, huku Mutua akiambiwa asubiri kushindwa na wavinyandeti kwenye kinyang'anyiro hicho. Tunataka mama Wapina, sababu ni mama anajua nini mashida ya watu, na anajua mashida ya wakina mama, na tunajua akipita hii, akichukua hii kiti ya gavana, watoto wetu watapata kazi. Kazi ya Mutua ni sinema. Sisi tumekaa Kathiani for the last 5 years, na tujaiona mama Wavinya akitusumbua. Hii issue ya license ni uongo mtupu. Kama tulikuwa tunalipia license miaka 5 iliyopita, mbona saa hii for the remaining 30 days ndio anatuambia ati tusilipe license? Wakati tumekaa na mama kama MP wetu hapa Kathiani, hatujaiona Wavinya akitumia vijana vibaya. Kwa hivyo Wavinya, Mutua aache kuweka Wavinya maneno kwa kinywa chake. Watu wa Kathiani tumechoka na tumesema Mutua must go. Stories za Mutua hatutaki hapa Kathiani. Mutua aache kudanganya wa Kenya. Wavinya haezi fanya hayo mambo alisema anaweza fanya.